Sasa mimi nataka kuomba serikali ya county. Juzi wameweza kuleta mabadilishi ya usafiri na barabara katika Mombasa. Sote tunaona, sio? Na unajua nisipozungumza kwa niaba yenu nitakuwa siwapendi. Asante sana. Nisipozungumza kwa niaba yenu nitakuwa siwapendi. Tunaiomba serikali ya county. Mumelileta hili jambo ili kuweza kujaribu kuboresha maisha ya watu wa Mombasa. Lakini hapajaharibika jambo lolote. Tumeangalia siku ya kwanza, ya pili, ya tatu. Kuna matatizo fulani they have to be addressed. Yakiwemo watu wanalalamika ya kuwa fare za matatu zimepanda. Fare za tuktuk zimepanda. Si ni kweli maneno hayo? Na nisiposema ukweli nitakuwa si wapendi. Na yule anayemwambia mfalme ya kuwa nguo yako nyuma imepasuka, hamwambii kwa kumkejeli, anamwambia kwa sababu anampenda aweze kuficha uchi. Kuna baadhi wale ambao kwamba wako katika serikali ya county. Mimi ningeomba advise the governor properly. Ikiwa kitu kimejaribika, kama kitu kimejaribika na kitaweza kuleta manufaa, maisha ya watu yawe ni bora zaidi, basi mimi nakubaliana moja kwa moja tuliunge mkono kama tunavounga mikono mengi. Kama kuna jambo ambalo kwamba limeleta utatisi, hakuna shida yoyote na kusema ya kwa hapa tumejaribu, imetushinda, lakini katika historia itakumbukwa ya kwa tulijaribu na hatukunyamaza kimya, sio? Hakuna jambo lolote. Hata wale maadui zetu wenye kutukejeli, endeleeni kutukejeli, lakini katika hali ya kutukejeli mujue ya kwa Hassan alijoo alijaribu na serikali yake kuzindua njia. Ikiwa itafaulu tutampigia makofi, kama ikufaulu ni tukae chini tuzungumze njia gani inaweza kufanyika kuweza kuifaulu. Uongozi si kukejeliana katika vyombo vya habari. Uongozi si kukejeliana katika mitandao. Uongozi si kushika mikrofoni ili mimi sauti yangu ijulikane, kazi yangu la kwanza la pili ni kutusi na kukejeli na kutukana. Uongozi ni kuonesha mwelekeo ni huu, watu waweze kukubaliana na wewe, na katika hali ya kukubaliana na wewe waelezee ni sababu gani waweze kukufuata.